kuna mambo ni dharura yani watu waizungumze na na imani kuna wengi watakusikiliza baada ya kuona mivutano baina ya wanaosema yafaa haifai ndugu zangu nitakwambia tu jambo moja muhimu na kaida hii muichukue hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo yanaitwa misingi katika misingi wanazuoni hawakuhtalifiana alhamdulillah wote wameafikiana lakini kuna mambo yanayo nafasi ya watu kuwa na rai zaidi ya moja na madhahib fiqhia usikia leo Hanbalia Malikia Hanafia Shafi'ia hizi zote ni madaris na ara au madhahib fiqhia wanazuoni wamehtalifiana waweza kupata masala moja ina kauli tano kama jana Sheikh Hassan alivyoeleza kuhusu kufunga je tufunge na kuona mwezi hapa na kwingine kuna karibu kauli tano za maulama yani hakuna mimi naweza kusema qadhiya fiqhia yani leo ila utapata qadhiya ile ina aqwal mbalimbali za mashaikh mbalimbali wanazuoni na hii ndio manhaji ya salaf kwenye masala ambayo yanayo nafasi ya watu kukhtalifiana ni kupeana udhuru tu masala ya anashid kwanza anashid ni nini anashid ndugu zangu waislamu au unshuda ambao ni moja anashid ni plural yani jamu ya unshuda unshuda ni moja anashid ni nyingi ni nini kwanza ni maneno mashairi fulani yaliyotolewa kwa sauti kwa lahan yani mtu akayaghani ndio inaitwa anashid maneno yale yanategemea ikiwa maneno ni mabaya ni haram ikiwa maneno ni mazuri ni halal kwa hiyo mabaya pia yanatofautiana ikiwa ni mabaya waita watu kwenye shirki dhambi ni kubwa zaidi ikiwa ni mabaya tu ya waita watu kwenye dhambi dhambi yake ni dhambi lakini dhambi ndogo ikiwa katika yale mazuri walingania watu wafanye kazi wawahimiza ni halal lakini ukiwa waita watu waswali thawabu utapata kwa sababu jambo lolote ambalo la halal kwa nia nzuri ugeuka na ukapata ajira Allah akakulipa naweza kusimama kwenye mimbar nikasema tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walio duniani yani sasa anashid huwa ni yale yale maneno lakini nikasema tuko duniani huwa nafsu kalam yani lakini hapa nimeatoa kwa maneno ya kawaida na hapa nimeaghan kwa hivyo hakuna tatizo yani na wanazuoni wengi na tuko nazo aqwali za mashaikh mbalimbali takriban katika ulama wa sasa hivi tunaweza yafikia hata daraja ya ijma wengi wao wamejuzisha na mimi nitakuangalia kitu kimoja saa nyingine hata wale wenye kutoa fatwa wanaangalia wanaishi jamii gani sisi kwetu isha Afrika Afrika jamani huku kwetu ngoma na manyimbo shekhe ni kama kunywa maji yani watu wanapenda sana ngoma yani kama mila zetu huko miji ngoma saa zote ukiingia mpaka hospitali siku hizi mgonjwa taabani wafa lakini amekuwa ngoma na ukitaka kumpa kwenye mtu siku hizi leo kitu yani jambo fulani ambalo amelizoea mfanyie badili ikiwa ile badili yenyewe haina makosa mtoto ameshika kisu atakumpokonya mpokonye kisu mpe ice cream kusema yani watu wakae yani wasisikie nyimbo taban watu wamezoea nyimbo lakini iko njia mbadali ya kumwambia bwana usisikie nyimbo lakini sikiliza nashid yani ndani ina khairi ndani ina maamrisho mazuri ndani ina kukupa moyo kufanya ibada kusoma Qurani kutii wazazi wawili na tumeona natija alhamdulillah istosha jambo hili katika kulifanya kwangu kuntu mutaraddid yani miaka mitano nafikiria nitoe au nisitoe lakini baada ya kupata himma na kuhimizwa kutoka kwa mashaikh ambao niliwashauri ikiwa ni mashaikh wa hapa mmoja wao Sheikh Siddiq nilimshauri Sheikh Abu Hamza Sheikh Ahmed Musallam Sheikh Saeed Abdo Sheikh Hassan Sogo wote hawa nilikwenda kwa kuwashauri nikawasikizisha unmudha jakabla sijatoa wakaniambia sawa nikaenda mashaikh wa Saudia nikakaa na mashaikh wakubwa ninaowajua ambaye ni Aminul Aam wa TV Africa Sheikh Mahir Sheikh mkubwa doktora kakanae akanambia ikiwa kuna mahali kwatakiwa anashid basi wallahi afrika ni dharura kuliko warabuni alafu jambo lingine ndugu zangu waislamu mimi nashangaza na baadhi ya mambo yani sisi tuko hapa kuanzia radio salaam mathalan na radio rahma ilipoanza anashid zipo lakini sasa zipo kwa lugha ya kiarabu sasa sijui dhambi niliyofanya ni kule kwa tafsiri ya kiswahili ili muelewe ndio nimefanya kosa au ilikuwa zibaki vile vile kiarabu au ikiwa kwa lugha ya kiarabu huwa zafazi ikiwa kwa kiswahili hazifai yani hii dini ya waarabu peke yake au mtu akitoa anashid kwa kigiriama itakuwa si anashid tena itakuwa nyimbo hapo mtajaza nyinyi mtafikiria nyinyi lakini anashid sikuanza mimi ninazipata ziko na mashaikh wamezitoa miongoni mwa mashaikh ambao wametoa anashid ni Sheikh Mshari Al-Afas ambaye ni imam Masjidul Jami' fi al-Kuwait ambaye ana shahada ya
جامع مدينة المنورة يسميه قراءة سبع شيخ عالم والحمد لله نوينجينيو كنا سعد حواء كنا إبراهيم كنا أسامة الصافي هاوت كبار علماء وانجينا خطبة نوينجيكا تكا مجالي إنشاد ميمي كيتون لشونا ليونا كنا ضرورة وإسلام وإسلام ambao idadi yao East Africa tukichanganya na Oman ni milioni 200. Kwa nini tuwe tusikiliza na shida za Kiarabu ambazo hatuelewi? Ndipo tukaona tutoe za Kiswahili. Na pia tumeona za kusikika peke yake. Sasa hivi watu katika ulimwengu mwingine, kila kitu siku hizi ni YouTube, yani watu wataka kuona. Hata barabarani pia siiliza kusikia watu hawataki tena. Mtu auliza hii ana shida ya kuona? Ikiwa ya kusikia hataki tena, ataka kitu sasa ya kuona. Kwa hivyo ndio tukaona na sisi tuanze clip wakati wenzetu wametutangulia zamani sana. Clip nani atakayefanya? Mpaka sasa hivi sijakubali mimi kutokeza kwenye clip ya kuwa natoa anashid. Nasema vijana wafanye wao basi ibaki sauti yangu. Ikiwa hivi ilivyo mambo ni haya, nikitoa clip kwa sasa hivi kulingana na jamii yetu ilivyo, huenda mambo yakawa hatari zaidi. Tuwape muda mwanzo mpaka wazoee, baada ya muda fulani huenda tukiamua kujitokeza, na tukajitokeza tutakapoona kuwa sasa ni munasib. Lakini vijana madamu wapo, vijana wajitokeze. Mmoja niko naye hapa, ndugu yangu Abdulrahman, alhamdulillah ametufanyia leo, yani tuko duniani kulingania dini na imetoka mashallah alhamdulillah rabbil alamin, na kweli hakika ni badili, wallahi nimeweka ile mahali ilahi nikubali nisamehe. Kuna kijana alikuwa asi, wallahi amekuja na Sheikh Yusuf baada ya kutazama hii, nimetubia, naona roho yangu ametokwa na machozi baada ya kuangalia ile clip. Ilahi nikubali. Kwa hiyo hizi ni katika wasail da'wiya ambazo zimekubaliwa na mashaikh wengi. Lakini ndugu zangu, tuchukulie ni masala wanazoona wamekhtalifiana. Tabahan lazim tuheshimu rai ya wale wanaosema haifai. Lakini kuheshimiana ni kuzuri. Isitoke heshima upande mmoja, upande mwingine ikawa unalazima wewe unavyoona wewe na sisi tuone hivyo hivyo. Kikubwa mwanadamu anachokimiliki ndugu zangu ni hurria ya ubongo wetu. Mabongo yetu ndugu zangu hatujiatia kwenye sanduku tukayafungia kufuli, wala siumpi mtu bongo. Ni afadhali nitawaliwe kiwiliwili lakini sitawaliwa akili, kwamba fulana alisema na mimi lazima niseme hivyo hivyo. Hii akili faida yake ni nini? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale wenye kuyataka khairi na kuyafuata.